سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. Aya 17 tuweke lengo hapo au tumalizie ni ya 18 wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimu alkhabir. Sasa tuone kama tutafika hapo au tutaishia chini hapo tutakavyokuwa. Suratul An'am, sura ya 6 katika mpangilio wa sura za Qur'ani kama ilivyopangwa kwenye msahafu. Ya kwanza Al-Fatiha, ya pili Al-Baqara, ya tatu Al-Imran, ya 4 Suratul Nisa'i, ya 5 Suratul Maida na ya 6 Suratul An'am. Na sisi tulianzia mwisho huku katika tafsiri. Kama watakumbuka Bamrisho naamini ni mtu ambaye darasa ya kwanza alikuwepo na nyingi katika darasa zetu za tafsiri amehudhuria nyingi sana. Kwa hivyo tumebakishwa na sura nyingine hizo huko 5 pamoja na hii tunakwenda nayo, lakini ndio sura refu kuliko zote katika Qur'ani hizi huko. Haya, katika aya ya 7 ya suratul An'am, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema walau nazzalna alayka kitaban, na kama tungeteremsha kwako we Muhammadi maandiko au kitabu, fi qirtasin, ndani ya karatasi, falamasuhu, wakakigusa kitabu hicho, biaidihim, kwa mikono yao. Manake waliokuwa kimpinga Mtume SAW walikuwa wanapiga kelele kwamba hiyo Qur'ani anayoteremshiwa mbona hatuioni? Huyo Jibril mbona anakuja kwa kujificha? Mbona hajitokezi mbele yetu? Mbona maneno tunamsikia anayasema Muhammad kwa mdomo wake, halafu anatuambia haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Unajua mtu akikataa imani anatafuta visingizio vya kila aina. Kwa hiyo kuna maneno mengi sana ya kumkataa Mtume SAW na kuikataa Qur'an. Hasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume SAW, wala usiumie sana wewe visingizio tu hivyo. Mtu ikiwa hakutaki hata ukifanya nini atakukataa. Ndio kama mambo yetu sisi ya siasa. Anaweza kuwa yuko kiongozi mzuri lakini watu hawamtaki tu. Hataki fanya nini, nasema hatukutaki bwana wewe, hata ukituteremshia hapa nyumba ya dhahabu hatutaki. Na wako wanamkubali mtu hata kama anafanya sivyo. Zimu ilikujualo alikulilika huyo hata kama anaharibu. Wako watu namna hiyo. Hata kwenye ndoa unamwambia bwana huyu mwenzako katika ndoa haendi vizuri, sema ndo huyo. Hata umuoneshe nini, hata kataki mfumania anakaa naye. Na kuna mwingine akishamkataa mtu hata ukimuonesha uzuri namna gani hakubali.
Kwa sababu pana kitu katika ubinadamu kikijengeka cha ubishi kinakuwa ni kitu cha kukataa ukweli katika hali zote. Sasa ilifika mahala makafiri washakuwa wabishi tu, wanakataa ukweli tu vyovyote itakavyokuwa. Sasa anasema walau nazzalna alayka kitaban, hata tuketeremsha kwako kitabu, fi qirtasi, ndani ya karatasi. Qirtasi ndo karatasi tulichukua sisi, ikateremka kama hivi ilivyo Qur'ani hivi sasa. Falamasuhu, wakakigusa kitabu hicho, biaidihim, kwa mikono yao. Hiki hapa kimetoka mbinguni. Laqala alladhina kafaru, wangesema wale walokufuru, in hadha illa sihrun mubin, si lolote, huu ni uchawi wa wazi kabisa, tumerogwa. Madhali hawataki kukubali, wangetafuta kisingizio chochote kile cha kukataa. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyeshwa kuwa wameshafika mahala hao makafiri washakuwa sugu, si watu tena wa kukubali hoja. Shughulika na wale watu wako waliokuamini. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Na ivumilie nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mungu wao asubuhi na jioni, wanaitafuta ridhaa yake, wala usivushe mtazamo wako kwenda kwa wengine. Anakukubali kukubali na anayekukataa kukataa. Inafika mahala mstari unajichora baina ya kukataa hata useme nini na anayekubali hata useme, unamwachia Mwenyezi Mungu. Basi laqalu, wangesema hawa, laqala alladhina kafaru, wangesema waliokufuru, in hadha, si lolote hii, illa isipokuwa sihrun mubin, uchawi wa wazi, tumerogwa sisi. Hata wangeteremshiwa. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa hajali sana masharti yao, anakwenda na ule utaratibu alioweka basi, kwa sababu hawa si watu wa kuamini hata ukifanya nini. Firauni kwa mfano, ingekuwa si mkaidi asingezama kwenye maji. Wewe fikiri unamfukuza mtu kwenda kummaliza, na kesha fanya miujiza ya fimbo kugeuka nyoka na kila kitu, anapiga fimbo kwenye bahari inaachia, anapita na watu wake, utamfuata kweli? We mwizi tu kakuibia laki nzima, unamfukuza mwizi wewe, alafu pana ukuta kama ule wa Ngome Kongwe, alafu unaona umepasuka anapenya, utamfuata? Utaisamee laki moja, wasema naende zake bwana. Bin Malik alifanya akili. Wende tu kutegeti tu linafunguka lenyewe, anaingia, humfati. Au kutekaro tu hivi kafungua shimo kaingia mle ndani, humfati. Sasa huyo atakuwa kajipanga vipi huko? Sasa bahari imeachia, wewe unamfuata. Watu wengine wanatia chumvi, wanasema farasi wake alikuwa dume, na kwenye kundi la Nabii Musa kulikuwa kuna farasi jike limeshurufu. Kwa hivyo hakutaka kwenda, ile farasi limempeleka. Lakini haielekei sana, angeweza kuchupa. Kwani kama farasi anakupeleka huruki. Wewe ikiwa mfano umepanda pikipiki alafu unaiona inaingia kichakani, afu kila ukikamata breki, ukikanyaga breki haisimami, si unaliachia pikipiki unaruka, linakwenda kichakani peke yake. Na punda na tabia hiyo, punda anaweza kasirika akaenda mbio na kuingiza kichakani. Si unaruka unamwachia, unaanguka barabarani na ingia kichakani, utakwenda kwenye miba. Lakini sasa tunasema ndio inapofika mahala watu tena hawaone, hawasikii, wanakwenda tu. Na ndio tabia ya ukaidi, ubishi, unakufikisha mahala jambo hata silo, mnakwenda tu kwa sababu mshashindana. Kwani wacheza kamari wanafutwa nyumba kwa sababu gani? Anafika mahala anafutwa, ameweka nyumba mchezo huu. Weka mashahidi, anaweka mashahidi. Weka mke, anaweka mke. Hii ubishi. Kwa hivyo ukafiri unakufikisha mahala unakuwa mbishi mpaka unaingia, unapoteza mawazo na maarifa. Basi wangesema tumerogwa. Wangesema huu ni uchawi wa wazi. Waqalu, na pia wamesema, laula unzila alayhi malakun, kwa nini hakuteremshwa kwake malaika huyu mtume? Kwa nini aje yeye bila malaika? Mwenyezi Mungu anatuletea binadamu kutuongoza sisi, hatuletei na malaika angalau akafuatana naye.
Kama vile wanaona rais anafuatana na mabodyguard, mfalme anakuwa na escort na walinzi, walitaka na mtume na yeye ana escort ya malaika. Anakuja hivi vitu kavu kavu peke yake, anatembea kama yeye, tutamwamini vipi? Sasa wao wanakuja na vigezo vya kibinadamu. Vigezo vya kibinadamu katika kumkubali mtu awe ana kitu au awe ana mamlaka. Anagombea, ana pesa, ana watu wanamunga mkono, ana hili ana hili. Kwa sababu hayo, hivyo ndio vigezo vilivyowekwa na binadamu katika kumkubali mtu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuweka vigezo hivyo, kaweka vigezo anachokisema ni sahihi kweli, basi hiyo tu ndio kigezo cha kumfuata mtu. Sasa wana vigezo vingine, wewe na escort ya malaika. Kwa nini basi? Waqalu laula unzila alayhi malakun, kwa nini hakuteremshwa juu yake malaika wakawa wanafuatana? Kule kwenye Isra ndio wameleta vigezo vizito. Waqalu lan nu'mina laka, akamwambia tutakuamini kwa sababu yako wewe, hatuamini. Wakatoa vigezo mpaka akasema au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, au mlete Mungu na malaika wamekuja hapa wako mbele, tunaona bwana Mungu wenyewe ndio huyu anakuja kuambia ni muaminini Muhammad. Watu wakishakuwa wabishi wanafika mahali lolote kwao linakuwa hoja. Hapa Zanzibar sisi tunaharibiwa na siasa. Sione hivyo, Zanzibar wanaona wapole, lakini wakishabeba mawazo ya siasa, mara nyingine wanafika bahala, baadhi ya watu wanakuwa na vitu vibovu sana katika ile siasa. Kuna mmoja kabla mapinduzi ya Zanzibar katika siasa za wakati za ushindani, alimwambia mtu, hata ukinipa utume mimi sikuungi mkono. Na hata kama Mungu angekuchagua wewe kuwa ndo mtume wetu, mimi ningekufuru. Wewe hata ungepewa utume mimi singekuamini. Unaona watu tulipokuwa masugu ilitokea kuambizana maneno namna hiyo. Na kwa upande wa pili akipendwa mtu tena anaweza kutukuzwa mpaka kaonekana afanye makosa, radhiallahu anhu akitajwa. Tuna ujinga, alafu tunajifanya si werevu, lakini kuna wakati tunafanya ujinga kwa sababu ya ushabiki. Lakini anakwenda yanakwisha, yanapoa, tunakuwa na akili timamu, alafu yakija kazuka tena yanaanza upya. Ndio hivyo tuko sisi. Nakwambieni tena na tena, niko hai, nimekufa, mtakumbuka maneno. Sisi tuna tabia na sisi ya ubishi, na ubishi unakufikisha mahala mpaka unakufuru. Na hawa Makuraishi ndio kama sisi, wabishi kwa kweli, na ni watu wale wale wameoana wao kwa wao, wamezana wao kwa wao kwa 12. Na sisi Zanzibar ndio kupita hapa kwa mjomba pale kwa shangazi, na nikausui kaolewa hapa ukaoa hapa, ndio wale wale. Lakini wabishi kiyama. Hii nayo waqaulu laula unzila alayhi malak, kwani yasteremshwa malaika. Mwenyezi Mungu anasema walau anzalna malakan, na kama tungeteremsha malaika pamoja na yeye, la qudhiya al-amru, lingemalizwa jambo. Mwenyezi Mungu asingekuwa na subira tena kama kaleta malaika. Kwa sababu kuleta malaika ni kufungua pochi yake, mnamsachi Mungu. Manake kama kukwambia hivi, bwana una shilingi 10,000 hapo, ukaniambia naye nionyeshe. Yaani huniamini mimi kwa kuambia nayo 10,000. Nikikuonesha nikufanye nini? Ndio unachomwambia mtu. Basi ukinionyesha nikiona 10,000 nipige konzi. Ndio zamani kwa tunasema. Sasa Mwenyezi Mungu mnataka afungue pochi yake, alafu mwisho msipoamini akupigeni makonzi. Huwezi kumsachi Mwenyezi Mungu. Itakuwa si imani sasa hiyo. Unamfanya yeye na wewe mko sawa sawa, mnashindana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema walau anzalna malakan, na kama tungekubali kuteremsha malaika, basi la qudhiya al-amru, jangu mboli lingemalizika hapo hapo. Unaambia huyo malaika, unaamini uamini, unaamini nendeza kuamini, unakufa hapo hapo. Hakuna subira tena wala hakuna mtihani tena. Sio umetaka majibu ya mtihani mapema, hamna mtihani tena sasa, ni kumaliza tu. Thumma kisha la yundharuna, wasingengojezwa, wasingesubirishwa, wasingepewa muda, ingekuwa ni papo kwa papo. Hujaamini kitu, umeamini, umepona, kahangaike na mtihani wako wa kutafuta riziki. Basi
na lingekuwa tatizo kubwa sana kuliko hivi sasa. Hivi sasa angalau mtu anafanya maasi alafu anapata kutubu, anakufuru alafu anaslimu, anartadi alafu anarudi. Ingekuwa habari za kuteremsha malaika tena, njia hizo zingekuwa hazipo, ni moja kwa moja tu. Na kwa elimu ya Mwenyezi Mungu wengi wangeangamia, kwa sababu binadamu ni wabishi wakaidi. Kwani hiyo miujiza ikupelekwa kwa Firauni aliamini? Ikiwa una jambo litoe, katupa fimbo kwa nyoka, akasema huu ni uchawi, situroge tutakuletea wachawi wengine. Kila linalofanyika haamini, wakaangamia watu. Ukaidi uko pale pale. Unaonyesha 10,000 unasema labda feki, twende benki kesho asubuhi tukaicheki. Bado unaendeleza ubishi. Binadamu, Allahu akbar. Walau ja'alnahu malakan, na kama tungemfanya huyo mtume naye kuwa ni malaika pia lingekuwa jambo jingine. Maana tumemleta binadamu, mnasema kwa nini asiletwe pamoja naye malaika? Tukimleta malaika mambo yatakuwa mengine. Na huyo mtume kama tungeamua kumfanya ni malaika si binadamu pia lingekuwa tatizo jingine. La ja'alnahu rajulan, ingebidi tumfanye mwanamume na huyo malaika vile vile. Wala labasna alaihim ma yalbisuna, na angewatatanisha yale anawatatanisha sasa. Haya kusema huyu ni nabii kweli, kwa sababu malaika akiletwa katika umbo la kike akawa nabii, watu wangeanza kumtongoza. Balaa dogo hilo, kwenda mnamtongoza mtume wa Mungu. Ingebidi afanywe mwanamume. Akifanywa mwanamume haowi wala hali wala hanywi. Mngesema tutamfuata vipi huyo? Hana mitihani, hali hanywi, haowi, hana mke, hana watoto, hana majukumu, hafanyi kazi. Kwa hivyo aletwe mtu kama nyinyi akuonesheni mfano. Ndio yale yalitokea siku moja hapa Dr. Zanzibar. Mwalimu mmoja alikuwa anafundisha kuogelea kule Shangani kule. Anawafundisha watu kwenye ubao, basi swimming unatoka ujilegeze kidogo, mkono upeleke hivi, anafundisha watu wanamsikiliza. Ikafika siku, mzee twende pwani tukaogelee. Kuingizwa ndani ya maji yeye kazama. Watu mwokoeni mwalimu. Akaokolewa mwalimu. Sasa unafundisha kwa nadharia kuogelea, nadharia za kuogelea ni sayansi. Lazima ukaingie kwenye maji, unywe chumvi kidogo. Sasa atakuwaje malaika alafu afundishe wajibu wenu kufunga nye Ramadhani, alafu yeye hana njaa wala hali? Wajibu wenu nye kuoa, yeye hana utupu wa kike wala wa kiume. Wajibu wenu nye udhu kitenguka mtie tena, yeye hajambi, hautenguki udhu wake, wala hindi haja ndogo wala kubwa. Sasa atafundisha vipi udhu? Itakuwa ni nadharia tu. Yangeleta utata tena kuliko haya kusema kwa nini nabii haji na malaika kumescort. Lingekuwa gumu zaidi la kumfanya manabii kwa malaika. Na hii ni imani na haya ni majaribio. Kwa hivyo lazima mkubali kuwa nabii awe mtu kama nyinyi, alafu mpimwe mtamwamini au mumwamini kwa tabia zake na mwendo wake. Na hapa ndo tunapopishana sisi na watu wa dini nyingi nyingine. Na wale wengine wanaamini kuwa ni mwana wa Mungu. Hakukuwa na haja ya kuletwa mwana wa Mungu, kwa sababu uungu sio unakuja kutufundisha sisi. Unakuja kutufundisha sisi ni binadamu. Lazima wawe binadamu. Na wale wanaoamini imani ya Krishna, baniani nao, unasema mambo yakiharibika sana, Mungu anakaa mbinguni anasema, watu wamezidi, ngoja nende mwenyewe. Anajifanya mtu, anakuja anakaa huku miaka 20, 30, alafu anakufa, anarudi tena kwenye kiti chake. Yaani kwenye utawala wake kwenye arshi unakuwa hakuna mtu. Rais hayuko Ikulu, kenda uraiani kwa miaka 10. Anaishi alafu anauliwa, anaitwa Krishna. Anaonesha mambo na nini. Ziko imani hizo. Kwetu sisi hatuna imani ya aina hiyo. Mungu anabaki Mungu, na binadamu anabaki binadamu, na malaika anabaki malaika, na jini anabaki jini, na mnyama anabaki mnyama, na mdudu anabaki mdudu, na mti unabaki mti. Hakuna inconnection, kuungana vitu hivi haviungani. Kila kitu kiko peke yake.
walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, kama tungemfanya malaika ingebidi tumfanye mwanamume, ama tungemfanya mwanamke ingekuwa tena tatizo kubwa zaidi. Na huyo mwanamume tukimfanya, wala labasna alaihim, na yangewatatanisha mayalbisuna, yanayowatatanisha sasa hivi. Ingekuwa maswali yako pale hayana majibu. Wewe chukulia mfano mmoja tu wa mpira wa miguu, alafu kocha liwe robot. Ninakuja uwanjani pale, sasa kama unataka kupiga penalty, nasimama hapa, anazungumza. Robot atatufundisha sisi kucheza mpira? Robot ni mashine, sisi si mashine, sisi binadamu. Kwa hivyo anakuja kutufundisha kucheza mpira au binadamu kama sisi? Au chukulia mnakwenda kufundishwa kuogelea, alafu mwalimu wenu anakuwa pombo. Kuna samaki anaitwa pombo, kwa kizungu anaitwa dolphin. Anaogelea sana samaki yule. Ati ndo anakuja kufundisheni kuogelea. Sasa yeye ni samaki, mtajifunza vipi kutoka kwa samaki? Mjifunze kutoka binadamu mwenzenu. Au unakwenda kufundishwa ufundi, alafu linakuja kompyuta tu, linabonyeza, likibonyeza linatoa makono, linakwenda kuchukua wali na ng'oo wali. Sasa wewe utajifunza ufundi vipi hapo? Labda utajifunza kutumia kompyuta, sio ufundi. Fundi awe fundi kama wewe ndo akufundishe ufundi. Na nabii awe nabii mtu kama wewe ndo akufundishe ibada. Hakuna malaika wala hakuna Mungu mwenyewe kufanya kazi hizo, lazima zifanywe na binadamu aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu. Ni hoja kubwa sana ya kimantiki na kifalsafa. Halafu mbele anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na atuambia Waislamu, hoja kama hizi za kikafiri za kejeli za inda zisivuruge vichwa vyenu, kwa sababu ndio utaratibu wa sama kafiri. Wakishakuwa hawaitaki imani, wanatafuta hoja za kila aina za inda, kejeli, dharau. Anasema wala qadistuhzi abirusuli, na kweli hakika walifanywa mzaha, walifanywa dharau, walifanywa kejeli, inda, jojeo, birusulin, mitume min qablika, kabla yako we Muhammad. Hivi kila aliyepelekwa mtume alikutana na watu wake, wengine wakampinga kwa hoja za nguvu, wengine wakampinga kwa kejeli, inda, jeuri, dharau. Wala qadistuhzi birusulin, na kweli hakika wamefanywa mizaha au wamefanywa dharau mitume min qablika, kabla yako. Fahaqa, yakawarejea billadhina sakhiru, wale waliofanya mizaha kwa mitume, minu miongoni mwao, makanu bihi yastaziuna, yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha yakawarejea yale. Yani kila walichokifanyia kejeli Mungu akakirejesha kikawakuta. Wale walimfanyia kejeli Nabii Saleh, manake palikuwa pana jabali katika mji wao. Miaka yote walikuwa wanasema jabali lile kuna sehemu kuna jiwe limekaa kama ngamia vile lilivyochongeka. Sasa siku moja anawaambia maneno Nabii Saleh, wakaambia bwana sikiliza, wewe unatuambia habari za Mungu anaweza kila kitu. Lile jiwe pale mababu na mababu liko pale sura ngamia, kama anaweza alifanye ngamia lile tuone. Baadhi ya wanahistoria wanatoa kisa hicho. Akaambia jamani, Mungu anaweza nyinyi kila kitu. Ile haliwezi bwana, usitudanganye. Bwana wewe anaweza bwana, haliwezi anaweza. Wakashindana. Akatia udhu akapiga rak'ataini. Mungu akabeba basi haya, watizame kule atatoka. Kimekuja kitu. Wakashtuka. Lakini akamwambia Mungu anataka kukukomoeni. Sijui mnataka kushindana. Walikuwa na dimbwi moja tu la kuchota maji bwana. Akipiga jamaa siku moja maji yote anayakunywa yeye. Mpaka wasubiri ajaye tena. Ikawa sasa maji kwa mgao. Walimuua. Hawakuweza kuvumilia. Sasa unapoleta ushindani linakuja sharti. Na hii haipo kwenye imani ya dini tu, mpaka imani za kishirikina. Ukenda kwa waganga mabingwa, wachawi mabingwa sana, ukasema mimi nataka lazima nchi hii baada ya miaka 10 niwe rais, nitalipa chochote kile. Wanakuambia haya, lakini sasa tuna sharti letu. Sharti gani? Watoto wako wote watakufa. Wote. Tabaki huna mtoto. Pate wewe rais huna mtoto, unasema. Ukikubali sawa. Wanashughulika na wewe huko, wanaonekana watoto wako wanakufa tu. Unaua watoto kwa kutaka urais. Na baadhi ya wanasiasa wa nchi zetu za Kiafrika wanakwenda wanaweka vikoa watu kwa sababu ya kutaka madaraka. Na mkiwaona hivi mnafikiri wacha Mungu, tamaa za madaraka, wengine hawana ucha Mungu wote. Ukimwona anashiriki mambo ya waganga sana, mtilie wasiwasi. Naweza akakuwekea kikoa hata wewe mpambe wake wa karibu. Unaobeba mafaili na nini, akasema peleka ile huyu. Tumefahamiana?
Huyu mpambe ana lolote, atanikosti huyu, mpelekeni. Unasikia vitu vinaporomoka, bobo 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 bobo, wala kwenda zote. Ndio wana msipendi kujiweka kwa pani sana, haya Mungu atatulinda. Kujiweka kwa pani sana mzee, mara unapelekwa, Watu mbalimbali, hata matajiri ndio hivyo, ukikaa kwa pani nao sana, mara anaweza kukupelekesha kama ni mtu wa itikadi za kishirikina. Basi wala kadisuzi ya birusul min qablika fa aqabil ladhina sakhiru minhum, yakawarudia wale waliofanya mzaha, makanu biyastaziuna, walikuwa wakifanya mzaha. Qul siru, sema tembeeni, fil ardhi, katika dunia, thumma nzuru, kisha tazameni, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi ilikuwa hatma ya wanaokadhibisha. Aya hizi ziko nyingi sana katika Qur'an, zinatutaka tutembee katika hii dunia, tuende nchi mbalimbali, tukaone hatma ya watu waliokuwa wamepinga mitume, wamepinga dini. Qul siru fil ardhi, sema tembeeni, nendeni katika ardhi, thumma nzuru, kisha tazameni, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatul mukadhibina, hatma ya waliokadhibisha. Kwa hivyo aya hii inazungumzia utalii wa kidini, utalii wa kidini, yani tunafunga ziara kwenda kutizama maeneo mbalimbali na mambo yaliyotokea. Hatufanyi wala hatuhamasishi watu hata wenye fedha kufanya. So kwa mfano nchi kama Misri ina historia kubwa na jinsi Firauni alivyoangamia, lakini watu hawendi. Tunategemea kusoma tu kwenye vitabu. Wako wanaokwenda, ndio wao ni watu wa ziara sana, lakini wao wanakwenda katika maeneo mbalimbali yaliokuwa yametakiwa na sotakiwa, lakini ala kule hali wanakwenda kama ulivyosema. Sisi hatufanyi. Hata mtu akipata pesa hafanyi ziara katika maeneo. Hata humu mwetu tu hatufanyi ziara sisi tukenda. Kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu kayaweka hapa duniani, hata katika nchi zetu yangu. Kama sehemu za visima vinavyokuwa na maji matamu na maji ya chumvi, hatuendi kuyaona katika Marajal Bahrain, zimomu. Mambo mengine mbali hapo, lakini hatuendi. Kuna sehemu, kuna kisima kinatokea baharini, wanakwenda wazungu, wanavaa vyombo, anazamia kwenye kisima, anatokea kwenye bahari, au anazamia baharini, anatokea kwenye kisima, na huko chini anakutana na samaki, anapishana nao na kila kitu. Sisi sio tu kwamba ni uoga, lakini hatuwezi kutumia mambo yetu. Lakini ama ikiwa harusi kupika biriani mpaka ikamwagwa, tunaweza. Lakini kutenga pesa kwa ajili ya kufanya utalii katika maeneo kwa ajili ya kujifunza, ili hatuwezi.